speaker. Praise the name of the Lord. Now, when we know that there is a certain level we want to reach in life, we raise our intimate moment with Jesus for him to meet with the desires of our hearts. Praise the name of the Lord. Wakati bibi yako amekufanyia tu vitu tuzuri, wakati bibi yako unaonaga watu wengine hapa, because hawajakuwa na intimate moment with their spouses. Sometimes hata unaadikia bwana yako message, baby nakupenda, achukue simu akupigie back, hello, sina pesa, kwa sababu anajua umekuwa mzuri, kwa sababu kuna kitu unataka. Praise the name of the Lord. Mimi nampigia simu na mwambia babe, haki kutoka uende job. Imagine tu nimesikia moyo wangu unakumiza na kwamba nina hawa boy dilio naki, because anajua umeanza kuwa mzuri, kwa sababu kuna kitu unataka. That is that same applies to us. When the fullness of joy of God in us, we don't need kukaa ni kama tuna bribe ama ni kama tunaenda kubembeleza vitu tuingine ndio tufanyike. Some things, when fullness of Christ in you, you just speak things to happen. Praise the name of the Lord. You know the working style of God is to say. So when you are, when God, when the fullness of Trinity is in you, your work should be to say. Unasema na nimesema hivi, watoto wangu mtasoma katika jina la Yesu. Na inafanyika kwa sababu mahali unaongelesha kumeshikana na wewe. Are we together? Wakati stima zinakatwa ndio kuwe na power outage, kuna kimti wanakujaga nacho cha plastic, wanasukuma pahali stima zimeguzania, kuna kitu huwa kinaachana hivi, hii na hii zinaondokeana, stima zinapotea. When you are shot of Christ in you, you disconnect yourself with God. So the way to understand God is understanding Jesus. If you understand his position and his reason in the Trinity, now that is when things start manifesting in your life. Na ndio watu unasikia wangu akisema na mtumio huyu unioi gai. Wakati Paul alikuwa anaongelesha hawa wa Galatia, aliwaambia tamaa ya moyo wangu ni kwamba nisije. Listen, Wafilipi 1 mstari wa 20 inasema, kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe. The desire, his desire was that he will never be put to shame. Praise the name of the Lord. And this is my desire today, that whoever believes in Jesus Christ shall not be put to shame. Yoyote amtumainie Yesu hatatiwa katika aibu. Chochote ambacho unatazamia kufanya kitafanyika, hautatiwa katika aibu. Chochote ambacho umeanza kitafika ukamilisho wake, kwa sababu hautatiwa katika aibu. My desire is not to be put in shame. Maadui wa wokovu wangu wameketi chini wakitazamia nitiwe katika aibu. Maadui wa biashara yangu wameketi mahali, natazamio la moyo wao ni kwamba nitiwe katika aibu. Lakini Paulo akasema, kwa sababu ya ile kazi namfanyia Kristo, kwa sababu ya ushirikiano wangu na Kristo, sitatiwa aibu, lakini nitaletea utukufu ufalme wa mbinguni. Na akasema huo ufalme nitauletea utukufu nikiwa hai na hata kama nimekufa. That is now the level of intimacy in that man. Atenie Kristo digago shonora de muoyo. Nona keibagi ya kwange kuwetwo ila kuona geteo. Keibagi ya kwado ni makoiga yekene keibagi ya geteo. Demuwayo na gwete Kristo daga saba. That is now the level of intimacy that I'm speaking about, Reverend Gitahi. Ati wimuwayo Jesu ni aragoso na ginyawe keibai ne ado makoiga. Let me tell you, this is why I love the faith in Elijah. The Bible says that when he saw uri andu marasha bia gai wake, amerile, this is the time to know the true
God. Praise the name of the Lord. Huu ndio wakati wa kujua Mungu wa kweli ni nani. Why was he courageous? Why was he courageous? Because he understood the capacity of God who works in him. Sikiliza venye Paulo anasema hapa kitabu cha Wafilipi, that I shall be full of courage with my whole being. Ya kwamba nitakuwa na ujasiri nikiwa wote vile niko. And now everybody was, why is this guy challenging our gods of Baal? Praise the name of the Lord. You cannot trust what you don't know. You cannot believe what you don't know. You cannot have faith in what you don't know. But if you know Jesus well, you can tell people, sit back, relax, and watch what is going to happen here. I know his size in me. I know the size of his power in me. Sasa kaeni kando, muone vile anatoshana ndani yangu. It is our time as Christians to challenge the world. It is our time as Christians to challenge situations. It is our time as Christians to challenge and ignore every voice that says Jesus is powerless. Huu ndio wakati wetu kama wa Kristo kuonyesha dunia ya kwamba Yesu ana nguvu. Yesu anaweza. I was watching a man on TikTok akiongea kuhusu Yesu in a negative way. But I thank God. When I listen to him, ni hawa wana attend cultural shrines. Alikuwa anajaribu kudunisha jina la Yesu. Lakini kile kilinifurahisha, yote aliyokuwa anasema ya Yesu yapo. Na nikaambia mtu mwingine, don't answer this person. He knows Jesus. He knows his power. He knows where he is. He knows his capacity. He knows what he can do. Let me tell you, anyone can rebuke Jesus, but he cannot rebuke reality. They can rebuke Jesus, but they cannot rebuke his everlasting capacity. They cannot. No wega wake ni atiriri aratariria karugendo gake wega uguo ni kuga ona akimucambagia ni amwe reke andu magucambagia makuwe reke andu maragie ndeto ciaku makuwe reke andu maragie makimenyaga this man can do this modo no akinya. And that only can happen when Jesus is in full in your heart. When you build a good intimate moment, he will meet your desires. Praise the name of the Lord. That is my desire tonight. That in knowing Jesus, I shall not be put to shame. Dikanagaya korea todo negoe Jesu. Dikanagaya kwe uba todo Jesu negoe. Dikanare mwogo dihando todo Jesu negoe. No goro itego kinyare geriria. No dikana shokare itageriria. Osio neguwa mweriria wagoro yakwa. That is my desire in Jesus. Praise the name of the Lord. And Paul said, because of my desires, I will be courageous. Praise the name of the Lord. Because of my desires, I'll be courageous. And this is your time to be courageous. Wacha niwaambie. Kama kuna mtu imani yake inaweza pasua ile babati, ni mimi. Mimi nikikwambia Mama Ken tupite hapa, nifuate. Kuna njia hapa. Praise the name of the Lord. I remember in 20... tulikuwa tunajenga studio za TV lini? 2020, around 2021 hapa. Pastor Ngina akakuja huko Vanzitvile, mahali kanisa letu lilianzia. Akaniuliza, sasa kwa sababu umechukua kinyumba kikubwa hivi na umeanza kujenga ma studio, uko na pesa ya kuweka TV?
Nikamwambia Pastor Ngina, I don't walk by sight. I walk by faith. Yes, I'm building a studio. I am believing. Na nikamwambia hata nikikosa pesa za kuweka TV, siku hizi Facebook kuna live na inakaa TV. Either tutaenda kwa TV za kufikia watu kwa TV kwa nyumba ama TV ya YouTube, as long as we are on the screen. Praise the name of the Lord. So Ngina alikuwa anaamkia pale asubuhi, tunaomba, studio inaendelea kujengwa. And one day nikamwambia, you know what Pastor Ngina, sasa from Monday ureport kwa reception, na kama hauko mbali, come and see what the Lord can do. I have the TV license on my hands. Praise the name of the Lord. Sometimes have faith. I normally listen to this old man of Nigeria, anaitwa Noto Edepo, huyo mwingine ule wa Full Gospel, ule that old man mwenye ako na church kubwa sana. Alisema, when he began his ministry, alisema, when I began my ministry, I told God, I will build you a church. And because the Bible says that when heavens shall be revealed, you will draw men to yourself. Now I have built you a church. Draw men to that church. Na akaanza kujenga. Na by the way, kanisa lake halinaga ukuta. Na a single service, it's attended by 1 million people. His jina yake inanipotea, anaitanga ule ule nasikizaga nyumbani. Service yake moja huja watu milioni moja. Praise the name of the Lord. Yake hainanga ukuta juu, inasongeshagwa kila siku. When we started building JCM, tukiwa pale wakati tulikuwa kwa hema, my desire is to be courageous in whom I believe. When we were built, tukiwa kwa hema, nikajenga hema ya watu 2000. And everybody was like, ne? Sinajua tunasikizaka vile pia hapa duniani wanasema, ndio tunajigeji pia na mahali wametuwekelea. Watu wakaanza kusema, kiege ya lesi ya kanithane idhako. Yake haki vya hema ya girigiri. Ego ruta ado kuro hilo. Adoti ya kwa. Na tini ya dode marutaga. I wanted to believe in Jesus whom I have faith in. That he will bring people that we shall be fellowshipping together and believing together that he is Christ. When we built, tulijenga hema yetu ya kwanza pale. Wale walikuja hapa, wengi wenu ni wale walianza na sisi. Hiyo hema hii kumaliza Sunday mbili, watu wakasimama huko nje. Wakaenda kwa miti zilikuwa pale, wakakaa hapo chini. Na hawachoki na waungui na jua. Nikaambia Mungu, what do I do? Akaniambia, stop thinking about building. Continue being courageous. Usistuke na mambo ya kujenga. Endelea kujitia nguvu. I am doing something. Wakati ilijaa, tukaona hatuwezi kujenga hiyo hema ya inakaa hivi kwa haraka, sababu watu wanachomeka na jua. Tukajenga ile ya kulala. Kutoka ile hema ya watu 2000, tukajenga ingine ya watu kama 2000. Ya kulala hivi. Sunday kube nao watu kule nje, wanagojea tutengeneza nafasi. Wako. Watu wako. Wanagoja tu waone space imetengwa na imejengwa, wakuje. Wako nyumbani kwa TV. This is what I want to say. Kile ambacho unahitaji kiko. Whatever that you desire in your life, kiko mahali kimewekwa. It is waiting for an action to be done. It is waiting for something to be done in your life. Whatever that you need is there. Kile ambacho unatafuta kiko. Tukajenga hema hiyo. Imagine Sunday tena ya pili, baka nikaona ni kama wananitesa sasa. Hata hiyo ikajaa na wakasimama. And I said, this is my last time to build a tent. And may God bring permanency in your lives.
By knowing Jesus, you step into permanence. Praise the name of the Lord. Nikaita mzee bwana ya ule anaitwa Ken, kijana ya huyu. Nikamwambia hebu nichoree kanisa mzuri ya makioo na mabati mzuri imejengwa vizuri. Akaniletea design. Sunday moja washirika walipata kama nimejenga kutoka pale paka mwisho. So ukiwa kwa barabara huoni hema, unaona kikanisa kikubwa. Lakini ukiingia kwa mlango unarudi kwa jua. Praise the name of the Lord. Hata wakati ya Bishop Harrison alitutembelea hapa mara ya kwanza, alifikiria vile anaingia ni kanisa. Akaingia akamaliza mlango akaliwanigi. And when he was here, because madhabahu ilikuwa hapa tuko hapa niko. Mimi nilikuwa naangalia mabati hayo vile yameenda na hizo milango na dirisha, ninaona the same happening around. And by faith, hatukumaliza miezi minne. All what you can see around here. Why? The capacity of my intimacy with Jesus. He says, I am the provider of all. If he can provide all, he can provide anything that you desire in your life. Praise the name of the Lord. Any desire that you table before him, he is able. Na dukanai kariogo otha ganie, wesirie kwe odogrema Kristo. Hatiri odu onomwe umurema. Praise the name of Jesus. Gotiri oremaga, morodhi wa Juda. Meri moyo de ahonagia, morodhi wa Juda. Ritwa ryake ni rinene, morodhi wa Juda. Gotiri oremaga, morodhi wa Juda. Ritwa ryake ni rinene, morodhi wa Juda. Meri moyo de ahonagia, morodhi wa Juda. Listen to this. When Paul said that I shall bring honor to Christ whether I live or die, what was Paul communicating to us? This is Paul's message to the church, that in Christ whom I believe in, I am alive with him, and even in death I shall cross the river of death with him. Paul was passing a message of eternity, that I'm with Christ in life, and even in death, I am still with him. In the world, wakati tunafanya maharusi hapa, sisi, wewe na mume wako, tunawawekeanga kikomo, Pastor Ngina. Watakati utakuja kufanya harusi hapa, utasikia na hiyo lazima nitaisema. Hadi kifo kiwatenganishe. Mwanadamu kuna mahali panafika mnatengana. Na ndio maana huwa anakuambia usitishwe na mwanadamu. Mwanadamu asikushtue. Huyo alikunyang'anya mali yako asikushtue. Kuna siku atatenganishwa na hiyo mali. Ikiwa anatenganishwa na mume ni ng'ombe. Ikiwa anatenganishwa na mume ni shamba. Ikiwa anatenganishwa na mume ni nyumba. Let no man keep you unpeaceful. One day man shall be separated from his loves. Atatenganishwa na mapenzi yake mwanadamu. Kama mapenzi yake ni nyumba kubwa, iko siku atatenganishwa na mapenzi yake. Kama mapenzi yake ni mke mrembo kama huyu wangu, mnatenganishwa. Kama siko siku, Joy anastuka, iko siku. Either mimi ama wewe. Mmoja ataso. Zidio wakatifa. Si wakatifa wewe ulimpenda. Na si ulikuwa unamjali sana. Na ikafika siku mkatenganishwa. Mwanadamu kuna siku hutenganishwa na mapenzi yake. And this is why my desire today is to know Jesus. Is to understand his will in my life. It is to understand
understand how he works things out. It is to understand how he connects himself to his Father. That is my desire today. Praise the name of the Lord. Because man shall be disconnected from what he loves. But Paul is confirming that tunaenda na Yesu paka milele. Ukianzana na yeye ukiwa mtoto ni mpaka milele. Ukianzana na yeye ukiwa mama ni mpaka milele. Hata ukianzana na yeye ukiwa mzee, you have been promised that you will bring glory to him either when alive or dead. That is the surety in Jesus. Praise the name of the Lord. This is my prayer tonight, that you shall be sure about who you serve, because he has confirmed our surety in eternity. Praise the name of the Lord. Nitwereirwo ni Kristo ati ena ithwe thaici na nginya tukiringa ruwirwa giku agakorwa ari ohamwe na ithwe na ndagatutiganiria. Because in faith he has confirmed. Paul is saying, I am going with him either in life or in death. Praise the name of the Lord. Najua wakristo wakisikia in death wananyamaza, wakisikia he will provide, amen, amen, atakupea magari, amen, atakupea kitu, amen, atavuka nawe mtu wa kifo. Praise the name of the Lord. And today, for us to create an intimate relationship with God, we have to pray that Jesus will cleanse all soiled parts of our lives. Any part of your life that does not glorify Jesus, you tell him, cleanse me. Purify my spirit. Purify my soul. When David was speaking to God, he told God, create in me a new heart. Yes, his problem was only the heart. He identified things that puts a distance from him to Jesus. And he said, create in me a good heart. Create in me a humble spirit. Praise the name of the Lord. What was he saying? Ground my pride. Ground my pride, because I want to see you. Because when you want the fullness of Jesus in you, you want the fullness that you can touch, you want the fullness that you can hear, you want the fullness that you can speak to, and you can see. Not only seeing, a fullness that people can see in you. If people cannot see Christ in you, you have a shortage. Lazima kutendeke kitu, watu waone ndani yako kuna Yesu. Kuna watu wengine wameokoka na ukitafuta Yesu ndani yao hayuko. If being born again is sitting in the church, we are now all holy. But this is my argument. You cannot sit on the road and become a car. You cannot enter a garage and become a lorry. Being and sitting around that thing does not qualify you to be that thing. Praise the name of the Lord. You become a Christian by understanding the lifestyle of Christ, the life he lived. Was he merciful? Yes. You must have mercy on other people. Was he a good man? Yes. I have to be a good man to others. Was Christ humble? Yes, I have to be humble. Looking for Jesus, looking for the moment of intimacy, is looking for the things that he used to do so that you can do them. If you want to look like Jesus, start doing what he did. Ukitaka kufanana Yesu, anza kufanya yale mambo alikuwa anafanya. Alikuwa mwenye rehema, hurumia watu wengine. Alikuwa mtu mwenye utu, fanya na utende haki kwa watu wale wengine.
Praise the name of the Lord. Wakati mmoja mwanadamu, kwa sababu kazi ya mwanadamu ni kusukuma agenda za ubinadamu. Lakini kazi ya roho ya Kristo ni kusukuma the kingdom and its roles and mandates. Jesu ni roho atidika maudu makiroho. Mudu ni mudu atidika maudu makiru mudu. Sasa Yesu anapatana na watu kama wameshika mawe na kuna mama amepiga magoti hapo. Yesu anauliza ni nini mama amefanya. Wale wanadamu wakamwambia, huyu mama tumempata kwa lodging huyu akiwa na mwanaume huyu. Na wakati huo mwanaume amefichwa na wale watu walimjua. Lakini mwanamke akakamatwa na hawa watu wakamweka mbele ya Yesu. Wakamwambia Yesu, sheria ya Musa inatuambia tuue huyu na mawe. Wewe utasema aje kumuhusu? Todo atumendaga Yesu atonye uruine wao. Atumendaga Yesu amaho amahane guthuka. And I thank God because you cannot change the opinion of the Trinity. You cannot change. If it is mercy, the Trinity is merciful. And it does not look on faces to know nitahurumia nani. Uzuri wa ufalme ni kwamba ufalme hautawai geuzwa na mtu. Kama ufalme ni kuhurumia, utahurumia milele. Kama ufalme ni kupenda, utapenda milele. And this is my prayer that no one will use Jesus to put you into shame. Yesu akawaambia, sheria ya Musa inasema muue, lakini sheria ya neema inasema akombolewe. Na mimi jina langu ni Yesu. Yesu ni kusema kuokoa. Yesu ni kusema kukomboa. Yesu ni kusema kuhurumia. Yesu ni kusema rehema. Akainama, akasimama, akasema, kama hakuna mtu ashawahi tenda dhambi katikati yenu, inua jiwe, gonga huyu mama. Wote wakaweka mawe chini na makira na kuthie kingori tigori mu. Kwa sababu knowing Jesus is understanding the protocol breaker. May Jesus break protocol and bring people in your life who are designed to take you to your destiny. He is a protocol breaker. When Jesus comes, death goes and life comes. Sasa yule mama najua alikuwa anaenda anaambia watu, mimi nimekutana na mtu ambaye akifika kifo kinapotea. Nimekutana na mtu ameongelesha watu walikuwa wameinua mawe chini wakayaweka chini. Nimeona mtu ambaye anaondokewa na kifo. If Jesus can reach there, death goes and life comes in. May there become a new life in your soul. May there become a new life in your spirit. May your spiritual life be reassumed. May you realize newness in spirituality. Pokea uungu mpya ndani yako. Yesu mwenyewe tena anatoka hapo. Wacha nikwambie, when you have faith in someone, you shall come from up of the trouble and meet the one who helps you. Yesu ametoka huko kwa wote, amekuja akapata Zakayo juu ya mti, akamwambia shuka kwa sababu leo nitakula pamoja na wewe kwako. Wakati waliingia kwa nyumba, Yesu kazi yake ni kuokoa. Kazi yake sio kudharau. Kazi yake sio kuchukia. Akiwa kwa nyumba akiendelea na kazi yake, watu pale nje ni kunugunika. Anaenda aje kwa mwenye dhambi? Na ninajua ni mwisi. Ametuibia kodi. Kwanza hebu muone, amewekewa mukimo. Yaani baka anakula kwa mtenda dhambi. And Jesus told Zacchaeus, those are called people. They are doing what they are assigned for. But I'm in your house to do what I am assigned for. Praise the name of the Lord. Wale ni watu wanafanya kile wao wameitiwa. Mimi ni Yesu, nimeingia ndani ya nyumba yako kufanya kile nimeitiwa. It doesn't matter how many times
people have put tarts in your heart, it doesn't matter how many times people pushed you away, it doesn't matter how many people spoke bad about you, when Jesus will enter into your life, he will do what he is assigned to come and do. They said you cannot be healed, you'll die. When Jesus comes in you, when his fullness comes in you, he comes to do what he is assigned to do. They said you cannot prosper. When he comes in your life, he comes to do what he is assigned for. They said you cannot go anywhere. He will take you because his assignment is to hold your hand and walk with you somewhere. They said your children cannot become anything. Let me tell you, when Jesus comes in your life, his work is to hold their hands, because that is his assignment. And no one can block his assignment. No one can block his assignment. When he went to Zacchaeus' house, salvation came. When he met that woman, death ran away from there. When he went in the pool, the blind man came to see. Jesus, when he comes in your life, he must accomplish his assignment. And no one and nothing can stop his assignment. If his assignment is to take you high, nothing shall bring you down. If his assignment is to heal you, sickness has no power over you. If his assignment is to remove you from shame, you gotta come out of that shame. You have to come out of that shame. You have to come out of that shame. Praise the name of the Lord. You cannot block the assignment of the Savior. If he is here to save someone, someone will get born again. If he is here to fulfill his promises, kama ako hapa kutimiza yale ambayo aliahidi juu yako, it might be seen like you are taking some time, but one day they will say, his assignment has been done upon this person. This person has met Jesus. Praise the name of the Lord. What you just need is the fullness of Christ in you. What you need is to take your moments of intimacy with him. Chukuanga wakati mwingine na unamwambia Yesu ninakupenda. Wewe haujui vile moyo wangu wewe unafurahi kwa sababu ya kuniokoa. If ikiwa mwanadamu akiambiwa maneno kama hayo moyo wake ufurahi na moyo wa Yesu. Ikiwa ukiambia Bwana yako asante. Ulinipenda aki, ukanioa. Sasa saa hii, ningekuwa na huko kwetu Kandara. Ningekuwa na huko kwetu Idhanga, Nikirima. Lakini tu Mungu akakutumia, ukanioa, ukanileta Nairobi. Asante mume wangu. Aki ninakupenda, hata wacha nikugongee mayai mbili. Ikiwa moyo wa mwanadamu hufurahishwa na mambo kama haya, what about when you tell Jesus, I love you. Thank you for dying because of my soul. Thank you for taking your time on Calvary because of me. I became your reason of death. I became your reason of crucifixion. I love you, Jesus. Thank you, Jesus, for living Holy Spirit to become my helper. Thank you for taking your time to save me. That is the intimacy moment I'm speaking about. When you tell Jesus, I love you. I love you, Lord. For your mercy never fails me. And all my days I've been held in your arms. From the moment that I wake up till I lay my head, I will sing of the goodness of God. I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. And all my days I've been held in your arms. From the moment that I wake
up, still in my head, I will see all the goodness of God. Amen. And when Paul continued to speak to the Galatians people, he said in the book of Galatians chapter 5, Galatians chapter 5, Wagalatia 5. Kila mtu akimbia hapo, Wagalatia 5, mstari wa 16. Listen what Paul said. And the reason into why I think I'm so connected with books written by and inspired by Paul. I think Paul, when he got born again, he took his time to understand Jesus. Hebu enda usome vitabu ambavyo vina Paulo ndani yake. I think yale mateso Paulo alipitia na ile njia ilitumika yeye kupata wokovu, ni kama alichukua muda wake vizuri kumuelewa Kristo. Kwa sababu Paulo anasema, mimi, and this is what the Bible says, so I say, walk by the Spirit and you will not gratify the desires of the flesh. Basi nasema, enendeni kwa roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. I think Paul took his time well. And he understood that ya kwamba Paulo akajua ya kwamba Mungu ndiye alikuwa mwanzilishi wa the Trinity. Na nataka hii waingie. Wakati Mungu alikuwa anasema na mwanadamu moja kwa moja. Na ndio maana unasikia maandiko yanasema hakuna ajaye kwa baba kama hajapitia katika mimi. That is what Jesus said. Wakati Mungu alikuwa anasema na mwanadamu moja kwa moja, ni wakati yule aliumba Adamu. Na Mungu siku hiyo alikuwa na viumbe wake, walikuwa naishi na wao. Na siku moja akawaambia, wacha tuumbe mtu anafanana na sisi. Because the intention of God to mankind was fellowship. Praise the name of the Lord. God wanted fellowship with man. Sababu wale wengine wako nao, utakatifu wao ni same. Ukuu wao uko ni same. Kwa hivyo Mungu akataka a lesser, let me put it like this. A lesser God, someone who is like God, but without a capacity of that God. Na ndio maana akasema, wacha tuumbe mtu anayefanana na sisi. Sasa sisi wanaume, nyinyi wanawake mnafanana na sisi. Sisi ndio tunafanana na Mungu. Are we together? Hapana, tuzikararishe ukarari ya maandiko. Maandiko yanasema vizuri sana, naye alipomuumba mwanaume akatoa mwanamke ndani ya nani? Yes, we are the image of God. Okay? So kwa hivyo kuanzia leo tuheshimiane. Listen, Mungu akasema wacha tuumbe mtu anayefanana na sisi. And the Bible says from when God created Adam, there was a fellowship that was developed in the Garden of Eden. Na ndio maana Mungu mwenyewe alikuwa anaenda anaita Adamu, wanaongeleshana. Sasa ikafika wakati Mungu akaona, sasa wanadamu hawa nimewaumba, wametenda dhambi na wameanza kuzaana. Akaona sasa wacha mimi kuliko ni waongeleshage wote kila siku, wacha ni wapatie mitume. And prophets came. Wakati mitume walikuja, kwa sababu mumetendea Mungu dhambi, hata ya karudi. Praise the name of the Lord. Mumetendea Mungu dhambi, na niye amewaumba na akawapenda, mpaka akawaondokea. Praise the name of the Lord. Akasema sasa hawa watu wamejitia najisi, wacha nianze kuwatumia mitume sasa. Mitume katikati ya Mungu na Yesu. Unajua uzuri wa Mungu, hapendagi kumaliza na mwanadamu. If kama kuna kitu Mungu anapenda ni wewe. God took time. He had the capacity of killing and finishing mankind. But he took time.
He gave man time, and up to now, He has given us time to repent. He has given us time to know Him. He has given us time to understand Him. Katikati ya Mungu na Yesu pakawekwa mitume. Nyinyi. Hawa, wanadamu. Hawa, mukaanza kushika mitume. Munachinja, munapika baka na nyungu. Wengine munachukua mawe, munapiga baka wanasema bingu imefanya nini? Imefunguka. Mukachinja mitume. Sasa Mungu akaona, sasa kabla wachinje wote wamalize, wacha ni waachie mmoja anaitwa Yohana, awaambie kuna mwingine ninaleta. So God kept mankind hopeful. If there is something that is hopeful for mankind, it is tomorrow. Never give up. Tomorrow holds something for you. It is today that you failed. Failure is not living in tomorrow. It is only today that they called you names. Tomorrow, they'll call you a name. It is only today that you had pain. Tomorrow is set for you again. Never, ever give up. Praise the name of the Lord. Mungu akabakisha kamoja, kalikuwa kanaitwa Yohana. Kaa katembea nyikani. Tayarisheni njia zenu. Kuna mmoja ajae, ambaye ni mtakatifu kunishinda, huyo wacheni niwaambie. Na wakati anasema nyikani, hakuna mtu. God can use you even in the wilderness and you cause wonders. The Bible says those who knows their God well shall do exploits. Praise the name of the Lord. And the Bible says, Yohana akapiga kelele huko, akakosa chakula, akaanza kukula nzige. Zige zinakulagwa ukambani, si mbaya ngina. Hata wewe ukienda ukule zilikuliwa mpaka na Yohana. Ndio itise kisahani na ugali. Yohana akapiga kelele huko nyikani. Akasema ajaye ni mtakatifu, hata sifai kuguza kamba za viatu zake. Sasa jitayarisheni. And then God by his mercies he brought Jesus Christ for mankind. Praise the name of the Lord. Can you tell your neighbor Jesus Christ is a gift from God for you? Mwambie build a good relationship with that gift. Praise the name of the Lord. And then God gave us Jesus Christ. And the Bible says, wakati Yesu alikaa hapa, akaponya watu, akapea watu chakula, akatendea watu wema. Hawa tu, hawa. Wakashika wakasema hatutaki huyo, tufugulieni mwisi, huyu tuonane na yeye, ni mfalme wa Wayahudi. Wakashika Yesu, wakamweka msalabani. And when Jesus went to the cross, he made sure that it is not nails that holded him there. It is not nails that kept Jesus on the cross. It is his love upon your life. Jesu na nyitiri one mishumare mudharafaine. Niwedo wa muigireho. Knowing Jesus is knowing mercy. Knowing and understanding Jesus is understanding mercy. And when Jesus was there, akiwatereri, I let me copy my father. They have done wrong to me, but I will copy my father. When they wronged God, he did not kill them. He gave them prophets. When they killed prophets, God remained faithful to mankind. He brought me. And I, as Jesus, will not curse mankind. I will leave them the Holy Spirit for him to guide and help these people. Knowing Jesus is filling yourself with the Holy Ghost, with the Holy Spirit that he left when he was about to ascend to heaven. Praise the name of the Lord. When you know Jesus, it is very easy to know Holy Spirit, to understand his fruits. It is very simple and easy. Do you want to know Holy Spirit? Do you want to be filled with Holy Spirit? Have a good intimacy with whom left him in the world.
Unataka kujazwa na Roho Mtakatifu, wacha vita, wacha kurusha mikono, wacha kugaragara hapa. Unataka kujazwa na Roho Mtakatifu, kuwa na kiwango kikamilifu cha Kristo ndani yako. Utamsikia vizuri ndani yako, ataanza kukuongelesha. Kuna watu walikuwa naongeleshwa na Roho Mtakatifu, upungufu wa Yesu ukaingia ndani yao, roho akapungua. Magara ya kumwethai matimu onaga kiria maririkanaga no nime nime ni masirikanaga no uhoti wa roho kumruta wira kumahetukira ona no ti hatiri no haha makiwa ni tukuigua riba shandara barike senderere ni tukuigua guo no uhoro wa roho kuruta nao wira ukaga. Praise the name of the Lord. Today, fill yourself up with Christ. Na ndio Paulo anasema, tembeeni kwa roho. Paul understood well ya kwamba sasa ni majira ya Roho Mtakatifu kufanya kazi. Praise the name of the Lord. It is only that we pray Holy Spirit to help us through Jesus Christ. It's only that we pray God to help us through Jesus Christ. But the fullness of Christ in you is the fullness of Holy Spirit in you. It is very easy to embrace the fruits of the Holy Spirit when you have Jesus in your soul. It is very easy to fulfill. Without Jesus, you cannot love. Without Jesus, you cannot have happiness or joy. Without Jesus, you cannot be humble. Humility is not yours. Without Jesus, hawezi kuwa na kiasi. Bila Yesu, hawezi kuwa mvumilivu na kuvumilia wale watu wengine. And you know the fruits of the Holy Spirit are the guiders of the lifestyle in Christ. Wakati wewe unapenda watu, hautawahi kosana na mtu. Wakati unavumilia wengine, hutawahi tukanana na mtu. Atakutusi, uvumilie. Praise the name of the Lord. Wakati utapenda Yesu, utakuwa na kiasi. Kuna mahali hautafika. Utakuwa unaenda kwenu sikukuu. Unaona masista zako wamekuja na bwana zao. Magwarana ziko bedroom ya mama yako. Siniko munafanyaga shopping yote baka magwarana. Mwiga bedroom ya mamu anjina. Ni moho noku. Utakuwa unaingia huko unaona vitu zote ziko hapo. Mashopping zimeretwa na baka magwarana. Na ukiziangalia hivi, roho anakuambia nilikutoa hapo. Wewe si wa hiyo, usiguze. Wewe enda kwa birika. Kuna chai. Lakini wale ambao Yesu hajai ndani, wale ambao Roho Mtakatifu, vile Paulo anasema, tembeeni kwa Roho Mtakatifu na mtashinda the desires, matamanio ya mwili mtayaweza. Utakuwa unaingia kwenye Disemba, unakuta brother yako ameleta mavitu baka magwarana baka nini hata unajifanya hamakuoni. Unarudi na huko nyuma kwenye mashopping ziko. Unafanya. Kwa umajo. Makuliza nini umechangamuka hivyo? Sini Yesu kunipenda. Alafu kirudi unasikia sister yako wa Nairobi ameuliza, sini likuwa na guarana tano. Nani amekunywa mbili? Mama yako anasema, ni mudho ni umaku. But when you are led by the Holy Spirit, when Holy Spirit is in fullness in you, utapata kumepikwa nyama na mchere na ikutoshe. Praise the name of the Lord. Hey, wacha wakuulizage, kwa nini ulikaanga hivyo unaambia, there is something that is in full in me. And one day you'll come to understand why even without what you have, why I am happy even when I am not under worldly influence. I am influenced by Holy Spirit, and that is enough. You are under influence of alcohol. You are under influence of bang. You are under influence of mirror. But what influences me is of eternity. It will influence me until I see my Father. It will influence me until I sing for God. It will influence me until a new song shall be revealed in heaven. Praise the name of the Lord. Yeah, you'll tell them,
you are under influence. I am being influenced. That is the difference between me and you. You are under influence. I am spiritually influenced. Praise the name of the Lord. Wanaona umeka, unagoja asubuhi, wanaamuka, wanaendelea na raha zao tarehe 26, we unaamkia kichwa ya mbuzi. Na uko sawa? Na supu. Anakusikia jikoni. We mtho ni tabake gire. Haria kimage kenaja ni mutwararia. Ukamera, let me tell you. The fullness of Jesus Christ has made me contented. I am who I am because he is who he is. So he has made me who I am that I can see today. Praise the name of the Lord. Tell your neighbor, be spiritually influenced. Don't be under influence. Praise the name of the Lord. You know, when you are spiritually influenced, you cannot be humanly influenced. Praise the name of the Lord. You can easily tell people, I am not going that direction. Yes, there is, unaona kuna uwezo wa wao kukupeleka huko. Lakini unawaambia, I am spiritually influenced. And anytime I try to do something wrong, Holy Spirit is always alert. And may Holy Spirit keep you alert. Nigetha mumenyage haha dato nya kuguru, haha no guona mwaki. Praise the name of the Lord. Unajua hapa nikiingiza mguu wangu hapa, nitaona moto. When you are Holy Spirit influenced, when Jesus is fullness in you, unajuanga hapa nitaenda na hapa sitaenda. Na msimamo wako hutiwa nguvu na Kristo. Mpaka watu wanaanza kusema oti adage thie ku nimonoku wae ujodage thie atuwa siona tuyo meraga. Right now mimi nikiingia gari ya mtu, hata kama alikuwa ameweka nyimbo ambazo si mzuri, anatoanga tu automatic. Doholia bishofu niagira gari. Doholie. Na isi wamu kwa lagi zikiri ya mara yubo magio na edoge na kuigua. Ona todro wame nyaginyo na mara uga ni matu uranoga na guku. Lakini ukingia dali nasikia wanasema, bishofu tukwekee ya mbonyi. Unamambia weka ya mbonyi. The Holy Spirit that influences you will influence them on your behalf. Watasikiza kile unasikiza mpaka mfike. Ukishuka wanasema nani atoka adhira. Guys, okay wa idhaka wajeni. Atoka adhira. Inuwe niye kwa chaka daigua. Eyo ni nasiri. Tuamigua kuma kemede. Ginya na ikuru. Sio ni jagano ni tuwa adhiro. Ekira wa idhaka wajeni. Because when you are spiritual full, the fullness of Jesus in you, he influences the world on your behalf. Don't harm that one. He or she is my son or my daughter. And that is why the Bible says he guards our feet. He lights our paths. Praise the name of the Lord. So when you are spiritually influenced, when your intimacy with Christ is of high capacity, you will understand the paths of a faithful person because they have light. Because the Bible says he will light my paths. Kwa hivyo ni kumaanisha utajua njia yako kwa sababu unaiona iko na mwangaza. Kwa hivyo wewe hautaweza kutembelea ya giza kwa sababu already yako umeambiwa itanyooshwa. Kwanza maandiko yanasema ataleta milima chini, azike mashimo kwa sababu yako. So kwa hivyo wewe utaona njia yako iko na mwangaza na haina milima na haina mashimo. That is now the promise of God in your life. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako, spiritual influence. Praise the name of the Lord. I am finishing. Niliwaambia tunamaliza 6:30 na nimeona imefika. Kwa sababu kesho nitakuwa na wamama. Sitaki kuamalizia utamu. Praise the name of the Lord. This is what Paul was saying. In the book of 1 John. 1 John chapter 2 verse 17. Inasema, the world and its desires pass away, but whoever does the will of God lives forever. Praise the name of the Lord.
Wacha tuisome kwa Kiswahili. Let me read in the book of 1 John, Yohana wa kwanza, verse 2, chapter 2, verse 17. Inasema, na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. That this world where you see, we had mighty men, but today they are nowhere to be seen. Who was being guarded like Moi in this nation? Who had security like Kibaki? Who had powers like those great men, akina Nyerere? They had powers, but today they are no longer there. Praise the name of the Lord. And no one remembers them until it is a National Heroes Day. But whoever that does the will of God shall live forever. Even in your absence, the will of God will speak on your behalf. That is why when you mention Mother Teresa, a figure is being heard. Heaviness, unasikia uzito wa huyo mama. Anytime you mention someone who walked with God, walking with God is not for the world gain. It is for our eternity. Praise the name of the Lord. Whoever does the will of God shall live forever. Whoever does good to other people, those goods shall sing about him, shall speak about him forever. Praise the name of the Lord. Dunia tunapita. There is a song that says, dunia tunapita, hakuna kitu kitabakia. Binadamu ni udongo. Praise the name of the Lord. It shall go this world. But the goodness of the Lord in you shall speak on your behalf. I thank God when Paul was speaking. Paulo akaambia wale watu waliwapata akitoka jela, akawaambia nimefurahi kupata ya kwamba bado mmeshikilia imani iliyokuwa na nyanya yetu Yunike. Yunike hakuwa hai, lakini imani yake inatajwa. May your intimacy with Jesus affect generation and generations in your life. Kizazi chako kitakacho kuja na hicho kingine kifikiwe na levo yako ya kupenda Mungu. Wacha siku moja waseme na nyanya yetu alimpenda Mungu. Na sisi tutaishi kama tumeshikilia imani tulioipata na nyanya yetu. Praise the name of the Lord. I would like generations of Bishop Ben to come and say imani ya babu yetu. Babu yetu ndiye mwanzilishi wa kanisa la JCM. Na hilo kanisa litakuwako vizazi na vizazi na vizazi. Na watoto wangu na watoto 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 watasema imani iliyokuwa na huyu mzee amelala hii kaburi ilifanya kazi wakati huo. Tutashikilia hii imani. Praise the name of the Lord. It is you who will influence your generations. Wega waku niguo gutoria njiarwa ciaku. Na woru waku noguo gutoria njiarwa ciaku. Gutire mwana wa muganga ukeririria kanitha. Agutureririria uganga. Nowe wega waku ugutura utambanagio ni ciana na ciana na ciana. That means your intimacy with Christ is a journey that you are setting for those who will come before you and in your lineage. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Imeingia hiyo leo. The intimacy with Christ. Praise the name of the Lord. And this is my prayer today. That Jesus will cleanse all the soiled parts of your life. Say my amen. That the Lord will refresh every dry area in your life. May God refresh
any dry area of your life, mahali popote ambapo pana ukame katika maisha yako, huyo Roho Mtakatifu unayetembea na yeye alete unyevu wa kumea vitu, wa kumea mali katika maisha yako mahali ambapo pana ukavu. Because when you walk with Jesus, you walk with everything that you need. You walk with God, who is the provider of everything. Praise the name of the Lord. Knowing Jesus is knowing all. Ukimpata yeye umepata vyote. Yesu ni mambo yote ndani ya vyote. Ukimpata yeye umepata vyote. Wacha kusumbukia ya ulimwengu. Tafuta Bwana Yesu upate vyote. Yesu ni mambo yote ndani ya vyote. Ukimpata yeye umepata vyote. Wacha kusumbukia ya ulimwengu. Tafuta Bwana Yesu upate vyote. Praise the name of the Lord. Bishop.